Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa mbinguni, Mungu wa amani, tunasema asante kwa ajili ya siku nyingine tena ambayo imekupendeza tuje mbele zako ili kusikia na kujifunza kutoka kwako. Nawe Mungu, ninakaribisha uwepo wako katika kipindi hiki tunapokwenda kuanza mpaka tunapokwenda kumaliza. Zaidi ya yote Mungu, jina lako lizidi kuinuliwa na kutukuzwa katika Kristo Yesu. Ninaomba pia kwa ajili ya kila mmoja ambaye atakwenda kusikiliza maneno yako. Mungu, ninaomba uzidi kusema na watoto wako kwa namna ile ambayo umeikusudia kwa ajili ya kusudi lako. Ninaomba haya nikikushukuru, nikikuinua, ni katika Kristo Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu ambaye imempendeza tena tuweze kuendelea na somo ambalo tulilianza siku mbili zilizopita, ambayo linahusiana na kutafuta kumwelewa Mungu anapotufunulia siri kupitia ndoto na maono. Kama tulivyoeleza siku ya kwanza kwamba nyakati za mwisho zinavyozidi kukaribia na ujio wa Bwana Yesu unazidi kukaribia, Mungu atakuwa anawafunulia watumishi wake mambo yanayohusu nyakati za mwisho. Mambo mengine tayari yapo kwenye Biblia ila yamefungwa kwa sababu wakati wa yale mambo kueleweka bado haujafika. Lakini jinsi nyakati za mwisho zinavyozidi kukaribia, Mungu kwa Roho wake Mtakatifu atakuwa anazidi kuwafunulia zaidi kanisa lake la kweli. Na moja ya njia ambayo Biblia imeweka wazi kabisa kwamba ataitumia katika nyakati za mwisho ni ndoto na maono. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kutafuta kumwelewa Mungu anaposema nasi kupitia ndoto na maono, si tu inatusaidia kuelewa mapenzi ya Mungu katika maisha yetu, lakini pia inatusaidia kuelewa zaidi lile kusudi la Mungu hata kwa kanisa lake, hasa katika nyakati za mwisho. Na siku ya kwanza na ya pili tulikuwa tunajifunza vitu tofauti tofauti, na leo kitu ambacho tutakwenda kuanza nacho ni kuangalia namna ambavyo Mungu anatumia uwezo wetu wa kutafsiri vitu katika nafsi zetu ili kutufunulia siri za rohoni. Mungu ametuumba na akili. Mungu ametuumba, tuna nafsi, tuna fikra, na watu wana mitazamo tofauti katika mambo tofauti. Na nilitoa mfano jana kwamba kwa mfano kukiwa na watu kama 5 hivi, halafu akapita mtu mmoja, halafu wauliza wale watu 5, kila mtu amwelezee yule mtu alichoona. Utaona kwamba watu wanaweza wakawa na majibu ambayo yanatofautiana, kwa sababu ndani ya nafsi yao waliona kitu tofauti. Kwa hiyo huyu anasema alichokiona, mwingine anasema alichokiona, halafu ukiviinganisha unaona kuna utofauti, wakati wote wameona mtu mmoja. Kwa lugha nyingine ni kwamba uwezo wa nafsi zetu kutafsiri vitu vya kimwili, vile vitu vinavyotuzunguka, unatofautiana. Na huu ni moja ya mlango ambao sasa Mungu anautumia kwa ajili ya kutufunulia siri za rohoni na kupitia ndoto na katika maono, ni kwa kutumia ule uwezo wetu, uelewa wetu, na namna ambavyo tunaweza tukatafsiri vile vitu ambavyo vinatuzunguka ndani ya nafsi yetu. Ukiangalia ile Danieli sura ya 7, unaona Danieli alionyeshwa wanyama. Alionyeshwa simba, alionyeshwa chui, alionyeshwa dubu. Lakini pia alionyeshwa yule mnyama mwingine aliyekuwa tofauti kabisa na wale wanyama 3 waliotangulia. Na ukisoma yale maandiko yote utaona kwamba Danieli alitaka zaidi kufahamu juu ya yule mnyama ambaye alikuwa tofauti kabisa na wengine, kwa sababu yule alikuwa ni mnyama ambaye kwa jinsi ya kawaida hamfahamu. Kwa lugha nyingine, Danieli alielewa zaidi pale alipoonyeshwa wale wanyama aliyowafahamu.
kuliko yule mnyama ambaye Biblia inasema alikuwa tofauti kabisa na wengine. Na hii inatokana na sisi na ule uwezo ambao Mungu ameweka ndani yetu katika kutafsiri vitu tunavyoviona. Bwana Yesu asifiwe. Na inapofika sasa kwenye mambo ya ndoto na maono, Mungu anatumia huu uwezo ambao yeye mwenyewe alitupa. Nafsi yetu, fikra na namna ambavyo tunaweza tukatafsiri vitu ndani ya nafsi zetu. Huo unakuwa ni mlango wa Mungu sasa kutumia vitu vya mwilini na kufunua siri za rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na Danieli akionyeshwa wale wanyama ambao wana sifa tofauti, halafu sifa za wale wanyama ambazo zilikuwa tofauti zinafunua siri fulani za rohoni juu ya zile falme ambazo aliziona. Ukisoma pia Danieli sura ya 8. Ukisoma Danieli sura ya 8 utaona pia kitu ambacho Mungu alimwonyesha Danieli na jinsi alivyotumia uelewa wake na ufahamu wake juu ya wanyama fulani kibiblia ili kumwonyesha mambo yanayohusu nyakati za mwisho. Tusome Danieli sura ya 8. Maandiko yanasema hivi: katika mwaka wa 3 wa kumiliki kwake mfalme Belshaza, maono yalinitokea mimi, na mimi Danieli, baada ya hayo yaliyonitokea hapo kwanza. Nami naliona katika maono, ilitukia nilipoona palikuwako huko Shushani ngomeni katika wilaya ya Elamu. Nikaona katika maono, nami nalikuwa karibu na mto Ulai. Ndipo nikainua macho yangu na tazama, mbele ya mto alisimama kondoo mume mwenye pembe 2, na pembe zile 2 zilikuwa ndefu, lakini moja ilikuwa ndefu kuliko ya pili, na ile iliyokuwa ndefu zaidi ilizuka mwisho. Na mimi tulikwisha kujifunza na kuangalia nini maana ya kuonyesha kitu kando ya mto, kwa sababu pia Farao alionyeshwa ndoto ya namna ile ambapo aliwaona ng'ombe karibu au kando na mto. Tuendelee mstari wa 4. Nikamwona huyo kondoo mume akisukuma upande wa magharibi na upande wa kaskazini na upande wa kusini, wala hakuna mnyama yeyote awezaye kusimama mbele yake. Kwa hiyo anazungumzia ufalme, lakini ametumia kondoo. Hapa anasema wala hakuna mnyama yeyote. Kwa hiyo wanyama hapa wametumika kama falme. Alafu ukiendelea kusoma maandiko anasema hivi: wala hakuna mnyama yeyote awezaye kupokonya mkononi mwake, lakini alitenda kama alivyopenda mwenyewe, akajitukuza nafsi yake. Nami nilipokuwa nikifikiri, tazama, beberu akatoka upande wa magharibi juu ya uso wa dunia nzima bila kuigusa nchi. Na beberu yule alikuwa na pembe mashuhuri kati ya macho yake, naye akamwendea yule kondoo mume mwenye pembe 2 niliyemwona akasimama karibu na mto, akamshambulia kwa ghadhabu za nguvu zake. Nikamwona akimkaribia kondoo mume, akamwonea hasira kali, akampiga kondoo mume, akazivunja pembe zake 2, maana yake akauangusha ule ufalme au zile falme 2. Ukiendelea kusoma tafsiri,
na huyo kondoo mume alikuwa hana nguvu kusimama mbele yake, bali akamwangusha chini, akamkanyaga, wala hapakuwapo awezaye kumwokoa kondoo mume katika mkono wake. Mstari wa 8 anasema hivi: na yule beberu akajitukuza sana, na alipokuwa na nguvu, pembe ile kubwa ilivunjika, na badala yake zikazuka pembe 4 mashuhuri, zilizoelekea pepo 4 za mbinguni. Na katika moja ya pembe hizo ilitokea pembe ndogo sana, iliyokuwa sana upande wa kusini na upande wa magharibi na upande wa nchi ya Uzuri. Nayo ilikuwa kiasi cha kulifikia jeshi la mbinguni, ikaangusha chini baadhi ya jeshi lile, na nyota ikazikanyaga. Naam, ikajitukuza hata juu yake aliye mkuu wa jeshi hilo, ikamwondolea sadaka ya kuteketezwa ya daima, na mahali patakatifu pake pakaangushwa chini, na jeshi likatolewa kwake pamoja na sadaka ya kuteketezwa ya daima kwa sababu ya makosa, nayo ikaiangusha kweli hata chini, ikatenda ilivyopenda na kufanikiwa. Ndipo nikamsikia mtakatifu mmoja akinena na mtakatifu mwingine, akamuuliza huyo aliyenena haya maono katika habari za sadaka ya kuteketezwa ya daima na lile kosa lifanyalo ukiwa, yataendelea hata lini? Kukanyagisha patakatifu na jeshi? Akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapo takaswa. Halafu unaendelea kusoma, halafu Danieli anapata tafsiri. Lakini tuangalie zaidi kwa nini Mungu amemwonyesha yule beberu. Maana yake kuna namna au kuna ufahamu ambao Danieli tayari alikwisha kuwa nao juu ya sifa za beberu, na Biblia inazungumza juu ya Azazel. Ametajwa katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 16, kisoma ule mstari wa 10, lakini pia kitabu cha Enoch kimemzungumzia sana Azazel. Kwa hiyo tayari alikuwa na ufahamu juu ya Azazel, juu ya mbuzi. Halafu Mungu ametumia ufahamu ambao Danieli anao, anamwonyesha kile kinachokwenda kutokea, si tu baada ya ule ufalme wa wakati ule wa Umedi na Uajemi, lakini alikuwa pia anamwambia kitakachotokea nyakati za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wamesoma kitabu cha Enoch wamesoma sana juu ya mambo ya Azazel na mbuzi. Kwa hiyo Mungu ametumia uelewa wa Danieli juu ya neno lake na kumfunulia siri ambayo inazungumzia si tu wakati ule na ule ufalme wa Uyunani wa wakati ule, lakini pia unatuambia kitu juu ya yule mwana wa uasi. Mwana wa uasi anahusiana na dhambi, na Azazel anahusiana na mambo ya yule mbuzi kwa ajili ya dhambi na vitu kama hivyo. Kwa unaweza ukaona hii connection. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vitu ambavyo vimetuzunguka na ule uelewa na ufahamu ambao tunakuwa nao, Mungu anautumia kwa ajili sasa ya kufunua siri za rohoni na mambo ya ndani zaidi. Kumbuka siku moja nionyeshwa kulikuwa na kondoo anaonekana kama amejeruhiwa, halafu na mbwa. Kondoo pigana na mbwa,
kondoo akamvamia mbwa, akampiga mbwa, akashindwa, alafu mbwa akaanza kulia sauti ya mwanadamu. Kisha niliandika hiyo ndoto nikaituma mahali fulani. Unaweza ukaisoma. Nazungumza kitu juu ya Bwana Yesu na mambo ya nyakati za mwisho. Namna ambavyo tunatafsiri vitu katika nafsi yetu au katika nafsi zetu, na namna ambavyo akili yetu inaweza kuelewa vitu, ni mlango ambao Mungu anautumia sana katika maono, katika ndoto. Jana tumeangalia namba 4. Naangalia namba 4, jinsi ambavyo imetumika kwenye Biblia kuzungumza sana mambo ambayo yanahusiana na afya za duniani. Na unaona pia jinsi ambavyo Mungu amekuwa akitumia wanyama wa miguu minne kwenye Biblia kuzungumzia juu ya falme za ulimwenguni katika nyakati tofauti tofauti. Halafu ukisoma sasa ile Mwanzo sura ya 40. Mwanzo sura ya 40 unaona mwokaji na mnyweshaji wa Farao wakiota ndoto. Halafu unaona kwamba Mungu aliwaletea ndoto kwa kutumia mazingira yao na kwa kutumia kazi zao wanazozifanya. Kwa hiyo namna ambavyo wanaelewa mazingira ya kazi, wanavyoelewa vile vifaa vya kazini, wanavyoelewa ule utaratibu wa kazini, Mungu alitumia huo mlango kuwafunulia juu ya kile ambacho kitakwenda kutokea kwao. Ndio maana unaweza ukaona mtu unaweza kuwa anafanya kazi. Unaweza kuwa unafanya kazi ya walimu. Unakuwa unaletewa ndoto ambazo zinahusiana au zinaonyesha wewe unafundisha. Unaweza ukawa mwanafunzi, kwa unaonyeshwa ndoto za wewe ukiwa mwanafunzi. Au umepita shuleni, unaonyeshwa ndoto za au maono ukiwa unajifunza. Unafanya biashara, Mungu atatumia huo mlango kwa ajili ya kukufunulia mambo ya rohoni kwa kutumia mazingira yako ya biashara. Kwa wale ambao ni wazuri kupika, Mungu atatumia upishi wako. Utakuwa unataka kupika, unatafuta vyombo, huvioni. Ina maana gani? Angalia kwanza, je, kwa jinsi ya kimwili ni siri gani, ni kitu gani ambacho inazungumzia? Kwa sababu kumbuka kwamba ili tuweze kuelewa ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa roho, lazima kwanza tuelewe ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu alitumia vitu vya ulimwengu wa mwili kwa ajili ya kufunua siri za ufalme wa mbinguni. Kwa alikuwa anatoa mifano kwa kutumia mifano ya mpanzi, anatoa mifano ya wavuvi, mambo ya kimwili kabisa, lakini alikuwa anafunua siri za rohoni. Kumbe basi uelewa wetu na ufahamu wetu na uwezo wetu wa kutafsiri mambo yanayotuzunguka, Mungu anatumia kwa ajili sasa ya kufunua siri za rohoni. Na kabla hatujaelewa kile ambacho Mungu yuko anakifunua katika ulimwengu wa roho, lazima tuelewe kwanza, je, kwa jinsi ya kimwili ina maana gani? Bwana Yesu asifiwe. Tumezungukwa na wanyama tofauti tofauti ambao tunawafahamu. Kuna wanyama wa kufugwa, kuna wengine wasiofugwa. Kuna ng'ombe, kuna mbuzi, kuna kondoo, wengine anafuga bata, kuna kuku na vitu kama hivyo. Pamoja na kwamba sio kila mnyama ameandikwa kwenye Biblia, lakini sifa za hawa wanyama, tabia zao, wanavyoishi, tunakuwa tunazifahamu. Na kwa sababu hiyo, Mungu anaweza akawatumia hawa wanyama kwa ajili ya kutufunulia siri zinazohusu ila maisha yetu au mambo yanayohusu ulimwengu kwa ujumla, kama jinsi ambavyo tunaona kwenye Biblia. Unaona Petro anakuwa na njaa. Halafu sasa akiwa na njaa analetewa maono ambayo yanaonyesha wanyama tofauti tofauti wa aina zote. Halafu anaambiwa ale, achinje, ale. Mungu ametumia ile hali aliyokuwa nayo kwa wakati ule kwa ajili ya kumfunulia kitu kingine cha kiroho. Na ndiyo hii ambayo nataka sasa tuweze kutafuta kuelewa ule uwezo wetu wa kutafsiri mambo yaliyotuzunguka
kama mlango wa Mungu kufunua siri za rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka siku moja niliona mtu anaitwa Neema, alikuwa anapika ugali, naendelea kuangalia ule ugali, ugali unaanza kubadilika unakuwa wali. Sasa kwa mazingira yetu tunafahamu wali, tunafahamu ugali, na tunajua mtu anapika nini, maana ya mtu kupika ugali. Lakini Mungu unaona ametumia haya mazingira na kufunua kitu cha rohoni na juu ya neema ya Mungu iliyokuwepo wakati ule wa kufundisha mafundisho ya aina fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kunaweza kuona jinsi ambavyo haya mazingira ambayo yanatuzunguka, jinsi ambavyo kuelewa kwetu na kutafsiri yale yaliyotuzunguka ni kitu cha muhimu sana inapofika kwenye mambo ya maono na ndoto ambazo Mungu anakuwa anawafunulia watu wake. Leo tutakwenda kuangalia kitu cha code language. Code language unaweza kusema kwamba ni lugha ya mafumbo au ni lugha ya siri ambapo kitu fulani kinakuwa kinamaanisha kitu kingine katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kwa mfano, naweza nikawa nimeshika hii hapa. Kwa nimeshika hii hapa, lakini kumbe inakuwa inamaanisha kitu kingine. Au hii hapa tunafahamu ni kalamu, lakini kumbe hii kalamu inakuwa inasimama badala ya kitu kingine. Kwa hiyo Mungu anapotumia sasa hii code language anakuonyesha hii. Kwa kuonyesha hii, natakiwa nielewe au nifahamu kwamba ni kitu gani ambacho hii inazungumzia, kwa sababu naweza nikaona kalamu ndotoni au kwenye maono, lakini kumbe kinachozungumziwa sio kalamu. Kwa hiyo hii hapa inaitwa code language. Ni njia ambayo Mungu aliitumia sana kufunua kwa kutumia maono na ndoto kwenye Biblia katika Agano la Kale, lakini pia hata alivyokuwa anasema na manabii wake. Kwa hiyo ukiona kwenye Biblia, ukisoma Biblia unaona throughout the Bible Mungu amekuwa anatumia code language. Ni moja ya njia ambayo Mungu anasema na watu wake. Na hii code language inakuwa imebebwa na alama. Kunakuwa na alama ambazo zinakuwa zinasimama baada ya kitu tofauti. Na mimi nataka tuangalie code language za aina mbili. Ya kwanza ni ile ambayo alama za kwenye Biblia zimetumika kuwakilisha vitu vingine. Kwa hiyo unaonyeshwa kitu ambacho unakifahamu kwa jinsi ya mwilini, lakini kwenye Biblia kimetumika kuzungumzia kitu tofauti. Tutaangalia hapa mifano kadhaa, labda tuangalie mifano kama 10. Mfano wa kwanza ni chakula. Unakula, ninakula, tunakula vyakula tofauti, watu wanafahamu vyakula tofauti, na halafu chakula hicho kinakuwa kimebeba siri fulani ya rohoni. Biblia inasema kwamba katika Kumbukumbu 8 ile sura ya 3 inasema kwamba, ngoja niasome ya maandiko. Kusoma Kumbukumbu 8 ile sura ya 3 inasema hivi: akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Mungu alikuwa anawalisha wana wa Israeli mana. Lakini angalia kusudi lake lilikuwa ni lipi? Biblia inasema hivi: apate kukujulisha kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Kwa hiyo Mungu
anawapa wana wa Israeli chakula, kuwafunulia siri au kuwafundisha au kuwajulisha kwamba mwanadamu haishi kwa chakula tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo ile mana ilitumika kwa ajili ya kutufunulia siri juu ya chakula halisi cha kweli ambacho ni neno la Mungu, ambapo sasa baadaye tunaona Bwana Yesu akishuka kutoka mbinguni, alafu anasema kwamba mimi ndimi chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Kwa nataka uone hapa jinsi ambavyo chakula kimetumika kama kodi ya kufunua juu ya neno la Mungu. Kwa sasa ukianza kuangalia ile mana, sifa za mana, maagizo waliokuwa wanayapata yalikuwa yanafunua kitu juu ya maagizo ya sisi na namna ambavyo tunatakiwa kula neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya maagizo waliokuwa wanapewa ilikuwa ni unakula unamaliza. Walikuwa wanakula halafu unamaliza. Hakuna cha kuacha cha kesho. Kwa sababu kila siku mtu anakula neno jipya. Neno ambalo limekusaidia leo haina maana kwamba litakusaidia kesho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza kaona jinsi ambavyo Mungu alitumia chakula cha kimwili kwa ajili ya kufunua kitu juu ya chakula cha kiroho ambacho ni neno la Mungu. Na unaona kwamba vyakula vina tofauti. Kuna vyakula vingine ni laini, kuna vyakula vingine ni vigumu. Kwa hiyo Biblia imetumia chakula kigumu katika kile kitabu cha Waebrania kuonyesha yule mtu ambaye amekuwa katika neno la Mungu na jinsi ambavyo anaweza akatofautisha yaliyo mema na yaliyo mabaya. Kwa hiyo una chakula kwa ujumla ambacho inakuwa ni kodi au alama ambayo inazungumzia neno. Halafu sasa ukija kwenye aina za vyakula, na zenyewe zinakuwa zinafunua siri fulani juu ya aina ya neno ambalo Mungu anataka watu wake walifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni alama ya kwanza. Lakini pia kwenye chakula tunaambiwa maziwa. Maziwa kwenye Biblia yametumika pia kama mafundisho ya awali. Mafundisho ya awali. Kwa jinsi ya kimwili, maziwa yanatumika kwa mtoto. Kwa hiyo mtoto anakuwa anakunywa maziwa, anakuwa ananyonya, au kama ni ndama anakuwa ananyonya maziwa. Halafu sasa Mungu anatumia hii ya mtoto wa kimwili kula maziwa, anaitumia kwa ajili ya katika ulimwengu wa roho, ambapo mtu aliye mchanga kiroho anakula mafundisho ya awali, mafundisho yale ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo kunakuwa na uhusiano kati ya vyakula vya kimwili na siri katika neno la Mungu ambacho ndiyo chakula cha kweli. Alama nyingine ambayo kwenye Biblia imetumika, kumbuka tunaangalia zile alama ambapo kwenye Biblia zilimaanisha kitu tofauti. Kwenye Biblia unaona pia kisu. Unaona kisu kama neno la Mungu, lakini zaidi ni neno ambalo linatumika kama silaha. Kwa hiyo chakula kinatumika kama neno, lakini zaidi kimetumika kama neno kwa ajili ya kumlisha yule mtu wa ndani ili aweze kukua. Halafu kisu ambacho pia kinawakilisha neno, kinazungumzia neno la Mungu kwa upande mwingine. Kinazungumzia juu ya silaha. Kusoma ile Waefeso ile sura ya 6. Anazungumza juu ya kuzivaa silaha zote za Mungu. Halafu ule mstari wa 17 anasema hivi kwamba tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa chakula kimetumika kama neno, lakini katika maandiko haya na context hii
unaona kwamba upanga umetumika kama neno ambalo ni silaha dhidi ya hila za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Ufunuo sura ya 2 ule mstari wa 12 mpaka wa 16, naweza nikasoma mistari michache. Anasema hivi, ule mstari wa 12: na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Lakini ninayo maneno machache juu yako, ya kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaam, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini, vivyo hivyo wewe unao watu washikao mafundisho ya Wanikolai vile vile. Basi tubu, usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu, kwa huo upanga wa kinywa changu. Kwa hiyo upanga unaozungumziwa hapa, ambapo ni neno la Mungu, unatumika kama silaha, na unaona anautumia kwa ajili ya kumshinda shetani, ambaye hapa amepitisha false doctrine, amepitisha mafundisho ya uongo. Ukisoma pia katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 4, unaona Bwana Yesu akiutumia upanga wa Roho kwa ajili ya kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna chakula ambacho ni neno la Mungu, lakini pia kuna upanga au kisu, unaweza kuonyesha kisu, ambao unakuwa unatufunulia kitu juu ya neno la Mungu kama silaha. Alama nyingine ambayo imekuwa inatumika kwenye Biblia ni maji. Maji imetumika kwa upande mmoja, imetumika kama neno, upande mwingine imetumika kama Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwamba kanisa litaoshwa kwa maji katika neno. Bwana Yesu anasema kwamba yeye aliye na kiu na aje kwangu anywe, akizungumzia juu ya Roho, akizungumzia juu ya Roho Mtakatifu. Alama nyingine, kuna taa. Taa imetumika kama pia neno la Mungu. Taa imetumika kama neno la Mungu. Soma ile Mathayo sura 25. Mathayo sura 25 anazungumza juu ya wale wanawali, halafu anatoa mfano ambapo wale wanawali wenye busara walikuwa na taa, walikuwa na mafuta, walikuwa na neno, kuwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna hizi alama tofauti ambazo zote zimezungumzia neno. Mahali fulani kwenye Biblia ametumia chakula kama neno. Pengine tumeona kwamba upanga umetumika kama neno. Pengine unakuja kuona neno limetumika kama maji. Pengine unaona kwamba taa imetumika. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia, neno la Mungu likitubadilisha sisi, ndio maana sisi tunatakiwa tuwe taa ya ulimwengu, manifestation ya neno la Mungu ulimwenguni kama taa. Kwa hiyo ni alama tofauti zinazungumzia neno, lakini katika maeneo tofauti tofauti. Maji kwa mfano kama neno kwa ajili ya kutuosha. Roho Mtakatifu kama maji kwa ajili ya kutupa uhai. Maji ni uhai. Kwa hiyo Mungu anatumia haya mazingira yetu sisi kwa ajili ya kufunua vitu
vya rohoni. Sio kwamba Roho Mtakatifu ni maji. Roho Mtakatifu sio maji, au sio kwamba neno la Mungu ni maji, lakini kwenye Biblia limetumika kama. Kwa hiyo hii ni alama ambayo imetumika kuwakilisha kitu fulani, na alama ziko tofauti tofauti. Tunaona maji yakitumika pia kwa Roho Mtakatifu, lakini pia mafuta kwa Roho Mtakatifu, kwa sababu hawa katika Mathayo sura ya 25 wanawali wale wapumbavu walichokosa ni hawakuwa na mafuta. Kwa hiyo sasa mafuta yametumika kutuambia kitu juu ya Roho Mtakatifu. Maji pia yametumika kutuambia kitu juu ya Roho Mtakatifu. Maana yake pale ambapo Biblia ilitumia maji kuwakilisha Roho Mtakatifu ni tofauti na pale ambapo Biblia ilitumia mafuta kuwakilisha Roho Mtakatifu. Kama jinsi ambavyo kazi za Roho Mtakatifu ziko tofauti tofauti, ndivyo ambavyo Biblia imetofautisha hizi alama ambazo imezitumia. Bwana Yesu asifiwe. Matunda. Biblia inasema hivi katika ile Wagalatia sura ya 5, inazungumza juu ya tunda la Roho. Tunda la Roho. Halafu sasa inaanza kuyataja, inaanza kueleza matunda ya Roho Mtakatifu. Inaeleza upendo, inaeleza upole, inaeleza uvumilivu na vitu tofauti tofauti. Sasa angalia, kama Mungu anasema na mtu na anataka amfunulie kitu juu ya tunda la Roho, anaweza akatumia matunda ambayo yametuzunguka sisi. Halafu haya matunda ambayo yametuzunguka sisi yanakuwa yanawakilisha kitu fulani kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna matunda mengine ambayo ni malaini, kuna matunda mengine ambayo ni magumu. Kwa hiyo ambaye anaonyeshwa ndizi na ambaye anaonyeshwa pera, kutakuwa na tafsiri tofauti katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ufahamu wetu na uelewa wetu wa kutafsiri hivi vitu unatusaidia, na Mungu anautumia huo kwa ajili ya kufunua mambo ambayo tayari yamekwisha kuandikwa kwenye Biblia, lakini sasa anayaleta katika context yetu. Kwa sababu ukisoma Biblia utaona kwamba Mungu alipokuwa anasema na watu wake alikuwa anatumia mazingira yaliyowazunguka. Ndio maana Biblia imeandikwa katika context ya Wayahudi. Mifano mingi iliyokuwa inatolewa ni mifano ambayo Myahudi akisikia anaweza kaelewa zaidi kuliko mtu wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa matunda yako mengi, sisi kwanza kueleza moja moja, lakini Mungu katika uumbaji wake ameumba matunda tofauti, kayatofautisha sifa zake, kayatofautisha hata katika ukuaji wake, kayatofautisha namna ambavyo yanapandwa au namna ambavyo yanakuwa au mahali ambapo mengine yanaota. Kuna mengine yanaota kwa watu, kuna mengine yanaota polini na vitu kama hivyo. Kila kitu ambacho Mungu alikifanya katika uumbaji wake, kumbuka kwamba kina kusudi. Hakuna kitu ambacho Mungu alifanya kwa bahati mbaya. Sisi ndio tunafanya vitu kwa bahati mbaya. Unafanya hiki wakati mwingine bado unasema natamani nisingefanya. Lakini kila ambacho Mungu amekifanya katika mamlaka yake kinakuwa na kusudi. Kwa hiyo hata Mungu kuumba matunda ya aina tofauti, yawe na sifa tofauti, yanakuwa kwa nyakati tofauti, maana yake pia hiyo inakuwa imebeba siri fulani ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia hizi alama kwa ujumla. Wale ndugu zangu walioko Mbeya ambao wanakula sana maparachichi wanaelewa sifa ya maparachichi. Kwa hiyo mtu anatembea, yuko ndotoni anatembea, halafu barabarani anakuta maparachichi yamejaa. Sasa ukiandika parachichi kwenye Biblia unaweza usilikute, lakini Mungu ametumia yale mazingira yako na uelewa wako juu ya haya matunda na uelewa wako wa kutafsiri kile kitendo cha kuona haya yamezagaa barabarani, kufunua siri ya rohoni. Hii ndio inaitwa code language.
code language au lugha ya mafumbo, lugha ya siri. Ni alama au ni kitu ambacho unaonyeshwa, ambacho unakifahamu katika mazingira yako, lakini kinazungumza kitu cha tofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Biblia unaona pia imetumia ardhi. Imetumia ardhi kwa sehemu moja kuzungumzia moyo wa mwanadamu. Bwana Yesu katika Mathayo 13 alikuwa anazungumza, anatumia ardhi, udongo ulio mzuri, mwamba, njiani na vitu kama hivyo, kutuambia kitu juu ya moyo wa mwanadamu. Maana yake uelewa wetu sisi wa namna ambavyo mbegu zinaweza zikakua katika ardhi tofauti tofauti unaenda sambamba na namna ambavyo watu wanarespondi katika neno la Mungu wanapolisikia. Kwa hiyo hapa ardhi inakuwa imetumika kama kodi, kama alama. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukapelekwa mahali, halafu unaonyeshwa ardhi, halafu unaonyeshwa matope. Kinachozungumziwa hapo sio ardhi na matope kwa jinsi ya mwili, lakini Mungu ametumia ile alama kwa ajili ya kufunulia siri ya ndani juu ya moyo au juu ya nafsi. Inaweza kazuwa inazungumzia pia kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma pia miguu kwenye Biblia, utaona kwamba kwenye Biblia miguu katika maeneo tofauti imetumika kama lango la nafsi. Kama lango la nafsi. Kwa hiyo unaweza kuonyeshwa kitu mguuni, lakini kumbe kile kitu mguuni kinawakilisha kitu fulani katika ulimwengu wa roho. Mtu mmoja siku moja akaona mguuni, halafu mguuni anafunza mkubwa. Ndoto ile haikuwa inazungumzia funza kwa jinsi ya mwili. Ilikuwa inazungumzia kitu tofauti kabisa katika ulimwengu wa roho, katika nafsi ya huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Alama zipo nyingi, lakini nakupa dondoo ili uweze kuona hizi ni alama ambazo zipo kwenye Biblia, ambapo Biblia imezitumia kuzungumza kitu tofauti. Mti. Utaona kwamba Biblia imetumia miti kwa kuzungumzia watu. Kwa hiyo ukisoma Danieli ile sura ya 2, Danieli ile sura ya 4, unaona Mungu akimletea Nebukadneza ndoto, halafu anamuonyesha mti. Halafu Danieli anapomtafsiria ile ndoto, anamwambia ule mti ni wewe. Ule mti ni wewe. Kwa hiyo mti umetumika kama alama ya kuzungumzia mtu. Kwa hiyo sasa sifa za mti zinakuwa zinafunua kitu juu ya sifa za mtu. Ndio maana kwenye Biblia, kwa kitabu cha Ezekiel kwa mfano, amezungumzia miti yenye sifa tofauti. Amezungumzia miti mirefu, miti mifupi, halafu kumbe anakuwa anazungumza juu ya watu, sifa za watu tofauti. Miti mibichi, miti mikavu. Bwana Yesu alisema kama wameutenda mti mbichi, itakuwaje kwa mti mkavu? Alikuwa hazungumzii miti. Waliokuwa wanazungumziwa walikuwa ni watu, lakini alama iliyotumika kuwawakilisha ilikuwa ni mti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa unakuta miti inaweza ikawa na sifa tofauti. Kwenye Biblia kuna mahali ambapo wanazungumza juu ya mwerezi, msonobari na vitu kama hivyo, lakini wanaozungumziwa ni watu. Lakini miti ndio imetumika ku illustrate hawa watu. Kwa hiyo hii ni alama nyingine ambayo kwenye Biblia imetumika. Sasa kitu cha kukumbuka, haina maana kwamba kila unapoonyeshwa mti ndotoni inazungumzia mtu. Kwa sababu soma ile ndoto ya Nebukadneza, utaona kwamba ule mtu ulikatwa, halafu kisiki kikabaki. Kwa hiyo ule ufalme wake ulibaki. Kile kiti chake cha enzi kilibaki pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulikuwa ni mti pamoja na kiti. Ukisoma kitabu cha Mathayo, anasemaje?
kuna mahali anasema kwamba shoka limekwisha kuwekwa tayari. Shoka limekwisha kuwekwa tayari. Alafu kila mti usiozaa matunda utakatwa. Kwa hiyo hazungumzii miti kwa jinsi ya mwili, ila wanazungumziwa watu. Lakini pia matunda ambayo tumeyaona kwa sehemu moja yametumika kama matunda ya Roho Mtakatifu. Matunda pia ni yale mapenzi ya Mungu ambayo watu wanayatenda. Kwa hiyo matunda yametumika pia kwa ajili ya kuzungumza juu ya wale wanayatenda mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo wale wasiozaa matunda, wasiotenda mapenzi ya Mungu watakatwa. Bwana Yesu asifiwe. Mahali fulani kwenye Biblia panazungumza juu ya matunda ya wakati wa sana, kwamba matunda yameiva. Kwa hiyo hizi ni alama ambazo Biblia imekuwa inazitumia katika maeneo tofauti tofauti kuzungumzia vitu vingine. Alama nyingine, tutapata kuangalia alama ya mwisho, ni fimbo. Fimbo ambayo inazungumzia mamlaka. Tunaona kwenye Biblia, unamwona Musa, ile fimbo yake haikuwa tu fimbo ya kawaida, lakini pia ilikuwa inazungumzia juu ya mamlaka ambayo Musa alipewa. Bwana Yesu katika kitabu cha Ufunuo anasema hivi. Kusoma Ufunuo ile sura ya 2. Moja ya thawabu ambayo watu wa Mungu wataipata katika ujio wa ufalme wa Mungu, kwa wale watakaoshinda. Biblia inasema hivi katika Ufunuo sura ya 2 ule mstari wa 26, anasema hivi: na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, kama vyombo vya mfinyanzi vipondwavyo, kama mimi nami nilivyopokea kwa Baba yangu. Kwa anapozungumzia hii fimbo ya chuma, anazungumzia juu ya mamlaka ambayo wale watakao kwenda kutawala pamoja na Kristo watakwenda kuitumia kwa ajili ya kutawala na kuyachunga mataifa. Lakini angalia alama imetumika fimbo ya chuma. Sio kwamba utapewa fimbo ambayo ni ya chuma kwa jinsi ya mwili afu naenda kuwapiga watu. No. Lakini ni neno ambalo ni asili, limetumika kuzungumzia kitu kingine. Tofauti ya fimbo ya Musa na fimbo ya chuma ni nini? Kumbuka kwamba hii fimbo ya chuma, ukisoma Danieli 2 nasema hivi, chuma huvunja vyote. Kwa hiyo hii fimbo ya chuma ambayo inazungumza hii mamlaka ambayo watu ambao watakao kwenda kutawala pamoja na Kristo watakuwa nayo, itakuwa ni ambayo inavunja kila kitu. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba falme zote zitavunjwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizo alama tumeziangalia tu alama chache tu kwa juu, ni alama ambazo Biblia imezitumia kuwakilisha kitu kingine. Zipo alama tofauti ambazo kwenye Biblia zipo. Kuna nyumba pia unaweza kusoma kwenye Biblia imetumika kuzungumzia kitu kingine. Kuna mchanga umetumika, kuna bahari. Biblia imekuwa inazungumzia nchi kwenye Biblia. Zote hizo ni alama ambazo zimekuwa zinatumika kuzungumzia vitu tofauti, kama jinsi ambavyo wanyama walikuwa wanatumika kuzungumzia vitu tofauti. Sasa kundi la pili ni zile alama ambazo ni siri kati ya Mungu na mtu. Kundi lingine ni alama au codes ambazo ni siri kati ya Mungu na mtu. Na Mungu atazitumia sana hizi anapokuwa anazungumza na watu katika mambo ambayo ni binafsi, yale mambo ambayo yanamhusu mtu na maisha yake. Kwa hiyo Mungu atampatia ujumbe kwa namna ambayo atatumia yale mazingira ya huyu mtu.
Kwa hiyo kunakuwa na alama ambazo tayari Mungu anakuwa anazitumia kumfunulia mtu mambo yanayoendelea katika maisha yake. Lakini pia anaweza akazitumia hizo alama kuzungumzia kitu kingine, kuzungumzia huduma, kuzungumzia labda kundi la watu fulani na vitu kama hivyo. Kwa lugha nyingine, hapa ndipo ambapo Mungu anatumia mazingira yetu sasa kwa ajili ya kutufunulia sisi mapenzi yake. Na vitu vingine unakuta havijaandikwa kwenye Biblia. Ndio maana Roho Mtakatifu lazima atusaidie, atuwezeshe kuweza kuelewa. Kuna magari, kuna ndege, kuna baiskeli, kuna labda pikipiki na vitu kama hivi. Ukijaribu kuingia kwenye Biblia ukasearch pikipiki, huwezi kuikuta pikipiki. Lakini ile kwamba pikipiki ipo katika mazingira yetu sisi na tunaifahamu, tunaielewa, Mungu anaweza akaitumia hiyo kulifunua neno lake au mapenzi yake ambayo yapo kwenye Biblia kwa kutumia hiyo picha ambayo mimi na wewe tunaifahamu katika mazingira yetu. Lakini lazima Roho Mtakatifu aweze kutufunulia. Mfano mzuri labda ni ndege. Ndege inazungumzia nini? Ndege inaweza, Mungu anaweza akatumia hiyo kufunua vitu kadha wa kadha. Nikupe mifano michache. Anaweza akatumia ndege kufunua juu ya uchumi. Kufunua juu ya uchumi. Katika ulimwengu wa sasa hivi ambapo ulimwengu wote unaweza kusema umeconnect, ndege ndizo zinazotumika kutoka nchi moja mpaka nchi nyingine. Kwa hiyo Mungu anaweza akaitumia ndege kufunua kitu kinachohusu uchumi. Nakumbuka kuna mtu mmoja aliyota ndoto, anaona ndege ya kimataifa inaanguka. Kwa alikuwa anaambiwa juu ya uchumi kwenda kuanguka, uchumi wa dunia kwenda kuanguka, lakini picha aliyoletewa ilikuwa ni ndege. Mwingine anafunuliwa siri za utumishi ambao Mungu ameweka ndani yake, halafu Mungu anakuwa anamuonyesha, anasema naye kwa kuonyesha ndege. Kuna mtu ambaye alionyeshwa ndege, kaonyeshwa mtumishi mmoja fulani ametengeneza ndege, halafu akaambiwa kwamba Yohana Mbatizaji atakuja kukusaidia. Sasa kwa jinsi ya kawaida sio kwamba kuna ndege halafu Yohana Mbatizaji anakuja kutengeneza, lakini inazungumzia juu ya huduma ambayo Mungu ameweka ndani ya huyu mtu katika nyakati za mwisho, na juu ya Mungu kwenda kuachilia roho ya Elia katika huduma hiyo. Kwa hiyo hizi ni siri ambazo zinakuwa zinatumika kwa kutumia vitu ambavyo vimetuzunguka sisi katika mazingira yake, katika mazingira yetu. Magari, tunafahamu kabisa kwamba kuna yale magari ambayo wanaita automatic, magari ambayo ni manual. Automatic ni rahisi kuendesha, sababu ukishaka kwenye D unaenda. Lakini kuna magari mengine ambayo ni manual. Inabidi unaweka gia 1, 2. Unakuwa unaenda 1, ukikosea gari inaweza kukusibikia. Ukikosea gari inaweza kurudi nyuma. Sasa hivi ni vitu ambavyo kwenye Biblia havipo, lakini vipo katika mazingira yetu ambayo yametuzunguka kabisa. Kwa hiyo Mungu anaweza akatumia uelewa wako juu ya magari na kuendesha magari kukufunulia kitu cha kiroho kinachoendelea juu ya maisha yako. Kumbuka kuna mtu mmoja kwa ndoto kila kiweka gia zinamkatalia, halafu gari inaanza kurudi nyuma. Sasa ili kuweza kuelewa ujumbe lazima tuelewe, je, kwa jinsi ya kawaida hii inamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka tunaangalia zile alama ambazo kwenye Biblia hazipo, ila zipo katika mazingira ambayo yametuzunguka, na Mungu anaweza akazitumia hizi alama kwa ajili ya kutufunulia sisi mapenzi yake, kama tunayafanya mapenzi yake ama hatuyafanyi. Mwingine akaota gari narudi nyuma, kila anajaribu kwenda mbele gari inarudisha nyuma. Kwa Mungu anamfunulia siri namna ambavyo maisha yake yakarudi nyuma, lakini imeletwa katika picha ya gari. Kwa hiyo uelewa wetu wa ulimwengu wa mwili
na vile vitu vilivyotuzunguka. Moja ya kitu ambacho unafanya ni Mungu anatumia hivi vitu, halafu zinakuwa kama codes au yani alama ambazo zinasimama badala ya vitu katika ulimwengu wa roho. Wadada wanaelewa. Mwingine anasuka nywele. Kuna kuta mtu mwingine anakuwa anaonyeshwa. Anakuwa mara kwa mara anakuwa anaonyeshwa ana nywele za aina fulani. Mwingine anakuwa na nywele ambazo sio za kwake. Mara kwa mara anakuwa anaonyeshwa nywele ambazo sio za kwake. Kwa hiyo hizi ni alama ambazo Mungu anakuwa anazitumia kwa ajili ya kutufunulia sisi mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine ambacho tutakwenda kuangalia, ambacho nafikiri tutakwenda kukiangalia kesho, ni Mungu kutufunulia siri kwa kutumia viumbe ambavyo vipo katika mbingu ya pili. Viumbe ambavyo vipo katika mbingu ya pili na ishara za mbinguni. Kwa sababu Biblia inazungumza kabisa kwamba Mungu atakwenda kuwaonyesha watu ishara mbinguni. Kwa hiyo kuna ishara mbinguni ambazo zitakwenda kuonyeshwa. Je, zina maana gani? Zinazungumzia nini? Kumbuka siku ile nilikwambia kwamba kuzaliwa kwa Bwana Yesu, ujio wa Bwana Yesu mara ya kwanza unatufundisha kitu kikubwa juu ya ujio wa Bwana Yesu mara ya pili. Na katika ujio wa Bwana Yesu mara ya kwanza, moja ya kitu ambacho tunajifunza, tunaona wale mamajusi waliifuata ile nyota. Waliifuata ile nyota mpaka Bwana Yesu alipozaliwa. Na nyakati za mwisho pia, kabla ujio wa Bwana Yesu kwenda kutimia au kwenda kutokea, kunakuwa na ishara ambazo Mungu anakuwa anawafunulia watu, ambazo zipo katika mbingu ya pili. Watu wanakuwa wanaona vitu katika mbingu ya pili. Wanaweza kuwa wanaona nyota, wanaweza kuwa wanaona mwezi, wanaweza kuwa wanaona vitu vingine tu. Kuna wakati mtu mmoja alionyeshwa miezi kadhaa ipo. Halafu mwezi mmoja ulikuwa ni wa tofauti, ambao ulikuwa unaenda, macho yake yakawa zaidi yanauangalia ule mwezi ambao uko unaenda. Kwa hiyo hizi ni ishara katika mbingu ya pili ambazo Mungu anakuwa anawaonyesha watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi vitu pia na vyenyewe vimebeba siri. Ni alama ambazo zimebeba siri, na utapata kuziangalia zaidi kwa undani. Mungu akubariki. Mungu azidi kuweka msukumo ndani ya moyo wako kutafuta zaidi kuelewa ile lugha ambayo Mungu anaitumia kusema na wewe binafsi katika maisha yako wewe binafsi, kwa sababu Mungu atatumia vitu unavyovifahamu, atatumia uelewa wako wa kutafsiri vitu, watu wanaokuzunguka, tabia za watu wanaokuzunguka, mahusiano ulio nayo na watu wanaokuzunguka, kuwa na kufunulia zaidi mambo ya rohoni. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya siku ya leo. Umekupendeza tuweze kujifunza tena katika siku hii ya tatu. Nami Mungu nazidi kuomba juu ya kila mmoja katika siku hizi. Zaidi Mungu zidi kutusaidia kuweza kuelewa na kufahamu zile njia ambazo umekuwa ukisema nasi kwa kutumia mazingira yetu na kutufunulia siri katika neno lako. Naomba Mungu zidi kutuwezesha kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu kuzidi kulielewa neno lako na kuzidi kuyajua zaidi siri ya mapenzi yako, na hasa mambo ambayo yanatufunulia juu ya ufalme wako na ujio wa mwanao Yesu Kristo atakapokuja kutawala. Baba wa mbinguni, nakushukuru, kutukuza katika jina la Yesu aliye hai, naomba na kushukuru. Amen. Basi Mungu akubariki sana. Tutaendelea kesho.